mambo ya matibabu ni mambo ya muhimu sana kwetu sote. Kuna watu hawana pesa ya kulipa NHIF. Sini kweli? Kuna watu hawawezi kupeleka watu wao katika wakiwa na kanza, hawawezi kupeleka watu wao hospitali kwa sababu gharama iko juu. Na ndio sababu mimi niliwaahidi tutabadilisha mfumo wa afya katika Kenya. Sasa tuko na sheria mpya ine ya kuhakikisha kwamba mambo ya afya inafikia kila Mkenya. Wale wa chini zaidi, yule mtu ambaye huna uwezo wa kulipa bima ya afya ya NHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Yule uko na uwezo kiasi, ulikuwa unalipa shilingi 500, sasa tutakupunguzia ikuje shilingi 300. Na pia tuko na hazina maalum sasa. Tunaweka pesa kwa hazina maalum ya kutibu magonjwa kama kansa, ile hypertension, ile diabetes, ile magonjwa iko na kisirani na kiburi. Tuko sasa na hazina maalum ya kukabiliana na janga hilo. Na hiyo mpango yote tumeweka kama serikali ya Kenya. Na mimi nawauliza jameni, wale wenzetu kama mimi na wengine ambao tuko na bima, comprehensive insurance cover, tusipange njama ya kuzuia ati hao watu wadogo wasipate bima yao ambayo inatoshana na mfuko yao, ama wale hawana tusiwalipie. Nyinyi mnanielewa jameni? Si tumesema tunataka Kenya ambayo kila mtu, kila Mkenya atajivunia. Mbona watu wengine wanataka Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia? So mnaona hapo iko kisirani. So kuna watu wachache na mimi nasumbuana na wao. Na mimi nimewaambia safari hii, hii Kenya, kila mtu atafaa kwa hii Kenya. Haiwezi kuendelea ati Kenya watu wachache wako pale, wako na uwezo, wako na pesa, wako na nini, ati wanajaribu kuzuia tuinue wale walio chini. That will not happen. Lazima tupangane vizuri kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote.